Wadada, kuna jopo la matapeli limeingia. Kuna matapeli wa muda mrefu. Tapeli anakuchatisha mwezi mzima. Okay. Niende straight to the point. Kuna watu wanajifanya wao ni wazungu au wanajifanya yeye ni mzungu. Anakuja kwako, anaweza akakutext tena WhatsApp from nowhere. Mimi sijui hata watu jamani wanatoa wapi namba za watu za simu. Anakuja, anajifanya yeye ni mzungu, ametoa namba yako kwa watu tena sasa nyinyi watu ambao mna apps, sijui mna Tinder, sijui mna nini. Anajifanya wao nimetoa namba yako kwenye friends app, nimeamua nikucheki, nimekupenda. I'm fulani, maybe nimetokea same fulani na nini. Na namba na kutext ni ya nje kweli. Mimi fulani nimetokea, atajiintroduce, atatuma picha zake, kama ndo ana mtoto atakwambia, kama ndo alifia na mke wake atakwambia vizuri. Yaani anaweza akakupangilia vizuri kaka. Na wewe utamtumia picha zako, utajifanya wao sasa mimi tena nimeokota dodo kwenye mpira. Dada umeingia chaka. Baada hapa ataanza kuchatisha good morning, good afternoon, good evening. Umekula haujalani vitu vingi tu. Anaanza kukutekea, anaanza yani kukuongesha sio kwa hela, kukuchatisha, kukupa ile ya time. After maybe 5 days, 6 days, 10 days inategemea. Baada ya hizo siku atajifanya kaenda sijui wapi, kakutana na vitu amevipenda anataka kukutumia. Wewe tena utasema, "Oh baby, I'm excited." Nini? Kweli? Mwanzo atakwambia nitumie namba yako ya simu, nitumie na address yako. Dada utajichanganya, utatuma. Ukishamtumia atajifanya na register mzigo, atakutumia kabisa picha ya mzigo, anakuambia mzigo ndo huu. Upa binti. Atakutumia tena, atakuonyesha mzigo, afa atakwambia kuna watu watakupigia simu, au watu wa usafirishaji watakupigia simu, utaniambia kama wamekupigia simu. Cha kushangaza wanakuaga na wao sio hawajasoma. Mzigo umetumwa saa 2 usiku, saa 4 mtu ndo kafunga mzigo ndo umepelekwa airport. Saa 1 asubuhi unapiga simu, mzigo umefika. Utume clearance fee. Watakutajia hiyo amount ya clearance. Lakini wadada wanakwamaga wapi? Wanakwama pale mzungu anaposema labda kwenye mzigo aliweka maybe kiasi fulani cha dola. Alafu atakapokufanya yani akuchezea kile yake vizuri, atakwambia hivi, usiwaambia watu wa mzigo kama kwenye hiyo nanilia kuna dola, kuna hela. Yaani ina maana si wewe unaweza ukasema okay, kwa sababu aliniambia kwenye ule mzigo kuna dola, nitakuja kuwalipa hapo hapo. Au nije huko kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo anakuchanganya kabisa, anakuambia usiwaambie kabisa kama kuna dola, wanaweza wakaiba. Kwa girls you have to be very careful, very very careful. Ukijichanganya watakuibia hizo hela.